morning, good afternoon, good evening, good night. Shalom, shikamo, wagwan, namaste, super ling. People, I've met mzee here. My mzee is right here with me. How are you, mzee? Oh, kila sana kukutana na wewe hapa. Iyo ni mambo wa Mungu. Ya Mungu. Uyue Mungu ya nini atatuwekea na wewe. Mjana mutu wa muange ni mambo wa Mungu na bana mukutane. Mukutane. Hey, sababu tena na kutana na wewe. Na iyo vise imetoka poa. Na kwa hii mlima tu. Na iyo nakuwa poa. Hii inakuwa poa. Iyo visha. Inakuwa poa. Na mvuko. Sasa umetoka wapi mzee? Ah, ilikuwa natoka hapo veti. Oh, umetoka veti? Na hii mlima yote? Si ndio ilikuwa nakaa kwa hiyo mawe hapo. Unakaa hapo? Kabumzika kitoko. Na wewe unakaa wapi? Na huko Zambia. Zambia? Unakaa Zambia? Na huku si niole polos. Sasa utafikaje Zambia? Kinyita vicha ile, naenda ngatelemuke hii. Oh. Kingine iko huko niende. Uende. Aya. Kwa hivyo unafanya kutembea ndio uwe na nguvu. Nikaa jana miguu na kanda. He says if you sit for long, then your feet will be paralyzed kind of. So he walks. Guys, from here to Zambia is far. And he climbs this hill here. Yeah. And then he goes back to Zambia Road. You guys, you know where the Zambia Road is. I've shown you many, many times. And what's your name, Zee? Jinako ni nani? Mutuku. Mutuku. Mkaji wa wapi? Wa Ngong, lakini nyumbani kabisa haswa. Nyumbani kwetu ni ya Diliva. At river? At the river ni ya watu wa Kamba? Huko ndio Mombasa Road. Mombasa Road. Na huko uko na boma? Iko boma? Uko familia? Hawa wameshaenda. Wameenda wapi? Kwa baba ama kwao? Wametoroka kwa na mama yao. Walitoroka wakaenda kukua na mama yao. Wakawacha wewe. Unajua, wanawake ya siku hizi akiona una kitu. Kwani wako alikuwa wa siku hizi kweli? Wanatengemea ile mtu wako na pesa. Na pesa, hata wewe. Hata kama wanabunga tena anaona kitu, ana shughuli na wewe. Ana shughuli na wewe. Lakini wewe uko miaka ngapi mzee jameni? Miaka 60 na 8, ndio ya 8. Uko karibu kufika 70 ama 80? Umekaribisha tayari? Na hapa Zambia unakaa tu peke yako? Nakaanga peke yangu. Unajipikia? Najipikia kwa ugali na kula. Unajua kupika ugali? Na watoto wako wakubwa wako wapi? Sababu ukiwa 70 watoto lazima wawe pia ni wazee. Si ndio? Twende tu. So, wako wapi? Umesema wote wakaenda kwa na mama yao? Mama yao kwani alikuwa wapi? Kwao ni kambi. Baba. Hapo ndio unaleta maji? Si unaona sasa na nimepata baba hapa. So wakaenda kukaa wapi? Wameshaenda hata mimi sitakani kujua. Kujua. Walienda kitambo. Kitambo sana. Karibu miaka 5 imeisha. Miaka 5. Mlikosana ama nini? Vipi? Sio kukosana, ni kuenda tu kama wanakuta mtu anaenda. Ulikuja. Uliamka tu ukapata wameenda. Na ulikuwa na watoto wangapi? 6. 6. Kiume na kike. Kiki wawili. Kiume 4. Unataka kupita na hii. So ukafanya nini? Watoto 6 wote wakaenda na mama. Bila kukosana na wewe. Hata wa kiume hakuna mtu anapigia wewe simu? Wapigangi. Hawapigi.
Na hapa unakaa Zambia, unakaa kwako shamba yako ama shamba? Umepewa mahali ya kukaa tu. Umepewa tu? Lakini chakula ni chakula njia yangu. Oh, umepewa pahali pa kukaa lakini chakula utafute. Oh. So, wa? Uko na jambo unaweza kuambia bibi yako? Umwambie jambo. Siwezi ambia ye njamu kwa maana aongeangi. Aongeangi? Lakini namba ya simu uko nayo? Mimi namba yake sina. Na watoto wako, vijana wako wanne, unaweza kuambia nini? Hata hawa kama siongeangi na hawa, hata sina simu yao. Na uko, na walitoka walikuwa na watoto pia? Na wajukuu? Wajukuu wako? Hapana. Walitoka tu wakiwa bado ni wachanga. Na wasichana, au wasichana wawili unasema? Hawa wako huku wanakaa huku Mlolongo. Oh, wanakaa Mlolongo. Wameanza hii watu wa kusurura. Ha? Wameanza mambo wa kusurura huku. Kuzurura? Ah, mtu wa kuenda kuandikwa mbwaji chokola. Oh. Chokola ndio inaandikangwa mba. Oh, kuandikwa. Oh, kuandikwa kwa ba. Ah, kwa mbaa huku sio mtu anaacha kuwa mkawaida. Oh, mtu akiama anafanya kwa baa si mtu wa kawaida. Eh. Oh. Kwa mbaa huku wanaume ni wengi na mambo ya mbaa ni wengi. Ha? Wanaongea vibaya mtu akiwa mulevi anaongeanga kila kitu. Oh, mtu he says the daughters started roaming around and they are working in the bar, and according to him, working in the bar is a bad thing because men are many there, they talk bad things, and that is very, very bad. According to him, working in the bar is a no-go zone. Uh-huh. So hata uwezi kuwatafuta, kuwasalamia, kuwaongelesha na kuambia. Hakuna siku hata sitaki yao kwangu. Utaki kwao kwa. Ah, watu wameitaa enda wanakuja kuvana mimi. Waende. Oh, waende tu. Na uko na jamii yako karibu hapa? Uko meke yako hapa? Ndugu yako? Uko na ndugu? Uko ndugu wangu ni mmoja. Mimi ndio mkubwa kwetu. Wewe ndio mkubwa kwenu? Na wako huko atiriva? Habana huyu mwingine anakaanga huku naitwa Kibwezi. Oh, mwingine anakaa Kibwezi. Hiyo ndugu wangu. Anaishi Kibwezi. Anaishi Kibwezi. Na wewe sasa unaishi huku. Na ukigonjeka nani anakuangalia? Mungu yako mbele yangu, Mungu ananiangalia. Oh, it's only God. Oh, when I'm asking if he gets sick, who takes care of him? He says it's God who takes care of him. Yeah. Okay. Ebu sema majina zako zote kamili. Naitwa Mutuku, hakuna njia nyingine. Mutuku? Hakuna njia nyingine, hata John Mutuku, George Mutuku, Peter Mutuku, hakuna? Mutuku Nduto, baba yangu naitwa Nduto. Nguto? Nduto. Ruto? Lakini ameaga dunia. Alishaaga. Lakini shamba yako iko huko at river? At river shamba iko. Na so watoto watarudi tu na watajenga? Wata rudi kwa maana mimi sitaki hawa. Hutaki hao? Okay. Kwa hivyo sasa wewe ni kuenda upande hii Zambia Road. Unaenda ku, lakini hii si Zambia Road. Utapita hivi uende ile njia inaenda ke. Naenda hivi naenda kufika mwisho na banda hivi. Naenda kushika ingine ya lami. Ya lami. Naenda kutelemuka sasa. Oh, kwa hivyo utaingia Zambia Road na upande hii. Alafu ndio uanze kuteremka. Asanti. Asanti sana. Mimi naitwa Mama Suji. Na mimi nafanyaga tu missions hivi. Hata ule uliona na Funda. Tumefanya naye missions hapa tu. Tunaongea. Dunia inajua tunaendelea aje. Watu wana treat wengine namna gani. Unaona sasa kama hiyo ni mbaya sana watoto kuacha baba. Kuacha tu baba hivyo. Na sio haki. Sio haki hata kidogo. Lakini kila unafanya vizuri, unafanya exercise. Unatembea hivyo, unapata nguvu. Nashukuru kwa hayo. Asanti sana na Mungu akubariki. Okay.
So guys, that was mzee. He has gone. This mzee, I've met him several times. And then, the last time I met him, he asked me for food, money for food. And I was carrying fruits, and so I shared. So, this week again, because I frequent this road as I do my exercises. Yeah, because it's a steep hill, so it gives me a lot of stamina, if I may call it. And so, he asked me again, he's asking again. So I've just tried to understand him. What is it? Whom does he stay with? Because at his age, he tells me 70. He's over 70 now. And he should also, in fact, next time I'll ask him if he has already joined the payment for the old age group that is paid by the government. Yeah, next time I'll ask him, because that age is supposed to join that program. So now what he does, he walks that hill and walks around so that he doesn't he kicks away many diseases, which is a good thing, because even me, I've seen the difference. And so that is how things are going. Yeah, imagine 6 children just left. 2 are working in the bar. Girls and the boys just left with their mom. They don't call. Now it's 5 years down the line. So, hey, that's not African, but I pray for him to one day be okay. So I'll close this blog right here. Thank you, and may God bless. Bye.